Muona vile ma president wa Kenya wanakufa na line. Mimi nilishangaa juzi. We, commander. My friend. We ndio nabii hapa. Ebu tutajie watu wako most likely kufuata Kibaki. Onye. Makofi. Ipi. Makofi. Atoli. Makofi. Na nani mwingine? Bring the other name you are thinking of. Nyangapo. Simpwe. Ben, kwa hiyo list imetajwa na commander. Unaona nani atafuata Kibaki soon? Jibu hiyo swali vizuri. Ni Uhuru. Ti Uhuru. Shindwe na Mungu. Shetani mshenzi. Mambo ndio hiyo.